Friends, mambo vipi, karibu sana, it is Halo Style. Karibu tuangalie mishono mizuri na classic. Na video leo nimeletea design nzuri kabisa na pendwa za mishono classic ya sketi na blouse, sketi za kumwaga na sketi za tights na kumote. Njoo kuangalia video hii, tafadhali angalia hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni na ushauri. Share na wengine waweze kuona. TikTok tutapata kama at ya it is Halo 4, pia Facebook group tutapata katika group letu la mishono mipya vitambaa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, angalia video hii hadi mwisho. Enjoy.